Fadhali tusikie sauti ya wenzetu hao ambao tumekuja kwa fariji. Bien, Kinda tebe, maitu kusenya sae buanchira neti.
Aende no nye mpasta na bonta kitoge ndubu linya saontevi. Era tu kumontama tukari alike ile no koraki. Takubwena. Imanye manye na ki. Umuano minto talinya saibu angete koi guama sabo. Ama tukaya igete. Ikine kinda ata kikomanya. Paka kira Kevin yara nyagita alie diabo itenko mate Kevin. Angame bebe biago na linya sara ko igwa masaba na tonya ngo sabera no na ebwe sabere Kevin ante bie mote Kevin na ko ire 1 minute yo sabe na mote bono kwa kolire ante bie aki pasta oge ndu manya na ki kumonto kera matuka ekire tonya wecha na ko musabero nya ikire. Awande no borrosane so kukomo eno minto. Aquí. Anyway. Entete bo kwana batamite kero monto bo ato borona bora kwana ebinto nyore kwasalire. Bacho ko regret badai. Aki nande chianko chiri chiane Kevin yanje tene ngoro ya ayons. Agai karanste Nairobi batache kutinde kamwano ngo akimumanye mbobe mwakora angeli asionyole vidie ye umefanya vibaya angeli as Dr. Elias Mungu uju umefanya vibaya batache kutinde kamwano ilo narigeli ni amanjete poleni. Safari ya mwisho ina dimension nyingi. Poleni sana kwa familia na kwa mama Joyce. Erudi tu kae, kaa pole pole. Dunia ni safari. Kora kobo kuya marikawa tebanga teri kubuati sogo chakira lakini ekere kenene orore na kiyoko kore savali savali ye nabeko era koromo ke nabeko era kiyoromo katu kurukaraba antoba gata keiruba kukiparaba katu puna apramua kuete karomo katu asemuansa 15 na 15 lakini tuwarone na vana wake bako genda mno mwana Kevin na endongera bagushiba goteba mno mwana kemuntabirga okwana no burukurwa sangore yae bali bande mutigarte mule moyo abagushiba batebanga ochire mbera moka kana abo kerema sonsera yalige na mbero changa bi tari bantu monse para goitabe tari monse para wanje. Lakini badiba keba wanchire na bamwatu ancha omoyo bo wancho kuya mwacha nyasai abe na inwe bwana mwa bere na choice na inu nyasai abu murwanirio ino choice yo tu aja korra tari musuba tipo sapa saiga ekero monta bero muboraka oyino mongina nya bibio danga oyino mongino nyasai igoga bono oturo nyasai o nyasai tu aja matan ekiagara oyo ababoraka na abaye. Kwayo oyo raba denda buna nati kakote bakurita ngani nyasaye omanyene manake munto kwanire nyasaye na abwe nye ngore yae choice ni mata na bako kwana lingani limu esa basani bao abagi sankyo bije mono bao asingi nchomu abele na intukuru kesuma na Kevin ya kasirete wiki la litu kulia lero ima itenge sawali ya nengu kumu ya lingi kia gara kero Kevin ya sirete tunabanya abaya tuku tanta na wako nena asuli ntuwa maita astuku chakira na astuku kulira lakini mbi ya mwana asingi nche kera asirete ni wana atebeti ya pasta na washiriki bani onsi walina nyalite wiki kabata ya binchama sabona asabanga kura pititika litinoani ilima
Ona siye kile sabali ya uchimoto na ngongo tingu nyara. Mugatirira sama sabi kia gara motanko onyeti tingu nyara. Kile mimi na washukuru wote wenye mmeniombea. Tumi msimama kufikia kisiku ya leo. Chena ama itenga kivi ni wana nati ndo kukide moyo. Kini asi inshi ya sabi rumu ya nati ndo wikali tukuli ya leo. Nani ni maitenga nko bandi moyo because yu mwano yone madam. Na maitenga ninyo alewote nina. Kini akiru na alikuligili maiga naru madam. Nale wote banya sayi nkwa nyemba mwaya singi nchia madam. Wana haba nena haba anjete mono. Kero tatumu haba siritibara haba sinipi. Chena maitenga ninyo alikuwalera. Kero nara bakini libaso liko baba ntaba nene. Ngatuwa roko limoko nene nga wana wana wabili support yane. Ane nkalemanga wika toke ndere kwa wana wabu ya. Na wanyana kero kiwini yako kunchena maitenga kiwini ngukwali. Na maitenga marugiri naro. Nchira na atenini nukuige nukonene pi. Na maitenga na wakuruwa lakini at the end of the day. Kubuge nari. Waya bete confusion ya nene lakini. Sisi tunasema kwamba Mungu alikuwa na sababu. Labda assignment yake ilikuwa niyo ya miaka hiyo. Na ameenda ni uchungu sana lakini inabidi tukubali. Sasa mimi naomba kwamba mzidi kutuombea. Na mtushikilie katika maombi kwa sababu bado tuko chini sana. Matokonya singinjo. Shetani ere naro. Na hindi nyasaye naro. Mutubuwa terele sama sababu katuanyoli ya chinguru. Yama na wansi waliba atokonyele, kurunyamira seito, nyakoe, uvasi, kisonso. Mwano lakia vantabaki kisonso, mina shukuru sana kwa sababu, na kongute ni nanumu ontomota manyeti. Kiera vantaba wange baki kisonso kwenye mbara amanya. Kini wale wote ambao umesimama pamoja nami, na washukuru na sema Mungu awasaidie. Tuendelee kushika na mikono tukiwa hai, na Mungu asidi kuwasaidia. Pia muna kumoko genda hii sawa konye. Mwende ujena matukonsi. Sawa lindi. Pia muna se Joyce. Nake mtu. Na vonta kitengu raso katevanga bado. Mungu yuko. Mwano Daudi na Arwarte. Akafunga na kuomba kwa siku nyingi. Lakini wakati mtoto ule alifariki, Mungu akamwambia sasa hauna lingine utafanya. Amka ule, uendelea na maisha. Nimate kinya saba tungirte tikiraera. Lakini abeku nyare kaniki ya tungirte kifini, yei kira umwelio. Na intungei kwa umwelio he. Mutaniruhusu tu kwa ajili ya familia hii, nifanya ombi la mwisho la pili. Mfalme wa amani, Mungu mkuu, muumbaji mfalme, muumba wa mbingu na nchi. Tena kwa mara nyingine, narudisha shukrani kwako. Naomba familia hii tena, wewe tu, na sio Mungu mwingine, wewe tu, wewe ndiye utawafunika. Nyasao ndita yuraba konye, na ndita kubo, na yogotikara kwa nyasaye, uye familia hii. Ama swali yon spi ayanda anyare kwira nilia. Asobu ngayini urange buyamano. Ayanda anyare batari la vanabao ubaira nilie asi chinchira manyabanta atanyare. Ama ntuna bankiba icha. Nana bankiba kogenda. Ama ndiba arilile. Lakini wina malika wateba asi kita buge ufunuo. Noto tinya maliga. Kentunkeyo getani tiringana liyao. Amaliga ye familie ni kusua nova tini. Amaliga ya bantu wonsipari lila na ututini. Na li tukongocha lile tuta inyorama kweli na wana makweli yokurala wa Kevin. Iki ala tuba ya tengo mwano yomintubu na alalile na hindi na abu uke. Iki ala na wita vitubu na maturugu mwagai. Tokonye nyasao ito obata lila abana wabahu. Nima etene ilama tuko lakini wika babu ene. Tigeba konesiko bibe vya obotame, kia tuwa sabire asi Yesu Kristo, oyoro mutori ito. Amen. Buya mwano sana, wano wali ya mwale korora umobere vuma ano minto kefini, nabama wakorabo asubu anko, hopi ngingo montunaro wakuma direct, na kerofu ndi wa mitambo, ako ndigeria wakatera wa Solomon Mukubwa, mufarme wa amani,
atakayeleta amani kwa hii familia. Pia mono valiye mwari kongonya kuonsirela Joyce na Naomi uchia senka yabo mokole po higo ikia gara bono. Okay.